Unaambiwaje Simba raundi hii haitaki mchezo kabisa katika hatua za makundi? Hasa hili linakuja baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Horoya SC uliomalizika siku ya Jumamosi na kupoteza kwa kipigo cha goli 1-0 katika dimba la Generali Lonsana Conte kule nchini Guinea. Sasa siku ya Jumamosi timu hiyo inashuka dimbani kwa kabili Raja Athletics ya nchini Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni desturi ya wanasimba kujaza uwanja wa Mkapa kwa muda mrefu, uwanja huo ambao umekuwa na uwezo wa kubeba takriban watu 1060, lakini kutokana na hali ya uchumi namna ilivyo, taarifa njema kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ni kuwa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji amelegeza vyuma kiasi fulani ili mashabiki waweze kujaza uwanja huo kwa kiasi kikubwa. Na mzunguko wa kawaida ulikuwa unalipiwa shilingi 5,000, Mohamed Dewji ameupunguza hadi shilingi 3,000, ambako mashabiki sasa ni wakati wao wa kwenda kutaradadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuonyesha Raja Casablanca ni nini hasa maana ya Simba Tanzania, nini maana ya hatoki mtu kwa Mkapa kama ambavyo waliweza kutangaza siku ya jana, akithibitisha kutokea kwa ishu hiyo. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji, kwa mapenzi yake na klabu ya Simba, mapenzi yake kwa mashabiki, alituomba tupunguze viingilio. Mzunguko kwa sasa ni shilingi 3,000, VIPC shilingi 10,000, VIPB 20,000 na VIPA shilingi 30,000 tu. Ndio taarifa ambayo tumeipokea kutoka kwa Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini viingilio vile vya special vile vimbaki vile vile. Kumbukwa mwanzoni VIPC ilikuwa 20,000 na VIPB, lakini sasa hivi VIPC imeshuka 10,000, mzunguko umerudi shilingi 3,000. Manake kuna unafuu hapo. Kaa hapa tuzidi kupa taarifa, tetesi za usajili, makala mbalimbali za wachezaji pamoja na maisha yao kwa ujumla. Wewe cha kufanya ni bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification.